Guys, niwaambie hii mto iko na maneno mingi. Check this one now. Red to stones, eh? Red, very to beautiful stones. Lakini kando ya hapa. Hapa ni kwenye sasa watu wanachukuanga hiyo maji chumvi. Monyo. In our language, you call it monyo. It's a sort of the water-like. And it's also what to do. I go to me, even nowadays. Even nowadays, hmm? They normally use it to cook porridge. Wana pikanga uji nayo? Yeah. Hey, mesikio maji na taste chumvi. Mtu wakio mependa mbebezi wake na mwoshanga hata miguu. Unakumbuka ile design ya Yesu. Situko Easter by the way. Unaona kama Yesu aliosha. Kundeti midherasti sapa. Aliosha miguu. You're just imitating. It's not the rasti sapa. Ingine? Kuna design pita aliona watu wameoshwa miguu. Akandai ya tata ya osho hata mwili mzima. Mbuga pita acha ujinga jo. Mwili mzima ukanjio?